huyu ndo mwanamume aliyotoa si bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya ngao ya jamii. Alifeti, alifeta akafeti kwa maile. Karibu mbe. Karibu Faridi. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na siku nzuri kwangu na familia yangu. Nina furaha kwa kuwakilisha wa Tanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga. Kwa nina furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka mitano ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Fite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Fite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Faridi Mussa. Nimeshuhudia akicheza beki, nimeshuhudia akicheza winga, nimeshuhudia akicheza kiungo, nimeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka. Na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hajaona bwana. Basi asante kwa kumsubiri huyo. Jumatano ya tarehe 15 ni siku yetu wananchi, ni siku ya mwana Yanga, ni siku maalum, ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia iwapo kama tutapata matokeo. Kushinda ubingwa mara 28 sio kitu rahisi rahisi. So far sisi ndio bingwa kwa muda wote wa Tanzania. Mimi sipendi sana kutumia neno bingwa wa historia. Napenda kutumia champion of all time, bingwa wa muda wote. Ina heshima ile jina. Yaani jina lenye heshima, bingwa wa muda wote. Kama vile Manchester United ilivyokuwa bingwa wa muda wote wa Uingereza, au Real Madrid bingwa muda wote wa Europe, au Ahli bingwa muda wote wa Afrika, basi Tanzania bingwa wa muda wote ni Young Africans Sports Club. Na tuna mataji 27, Mungu akitujalia tunakwenda kupata taji la 28 msimu huu. Na tutafurahi sana tukilipata Jumatano. Dhamira na nia na uwezo huo tunao. Na tunajua ushindi wa Jumatano utaamsha nchi na utafanya nchi ikae katika uchangamfu wake. Najua hata wanasiasa na wafanyabiashara wanatamani tumalize shughuli Jumatano ili nchi irudi katika mstari wake wa furaha. Hii nchi ni ya bashasha. Wachezaji wa Yanga hawapaswi kutucheleweshea ubingwa. Wananchi wamesubiri kwa muda mrefu kikombe chao. Hiki ni kikombe chao mahsusi. Ni kikombe chao cha kudumu. Hawapaswi tena kukaa kusema unajua tukiwako sawa watakuja polisi. Awali kulu. Wazaramu wanakuwa na msemo wao, awali kulu. Kwanza utaweka ndani, alafu anayekuja baadaye atakuwa thumma kana thumma mala. Sawa. Haya, ni waombe wachezaji, benchi la ufundi, wananchi wanasubiri kombe chao walichongojea toka msimu 2018 walipopoteza. Washabiki wetu, hii mechi kwa mujibu wa bodi ya ligi imepangwa saa 2:30 usiku ndio kickoff. Itaanza, yani mechi itaanza saa 2:30. Kiingilio chao wamepanga ni shilingi 5,000 na 10,000 na nadhani 20,000. Ni mechi maalum sana. Wachezaji wetu
kiasilia hupenda kuona sana support ya watu ili watimize malengo yao. Sisi tunaokaa kwenye TV sawa, lakini ungetamani kuona pale capacity ya fans inakuwa kubwa sana. Naomba na kuwasihi sana tuanze kununua tiketi zetu ili twende tukapate furaha Jumatano. Mechi iko nyumbani. Najua post ni nzuri sana. Na mara nyingi hutupa tabu. Na tunawaheshimu kwa historia yao. Kwa sababu kando ya CCN Africans, alafu wale wanaofuatia, labda timu nyingine ni Giant, pamoja na kwamba haina vikombe vingi, lakini ni Coastal Union ya Tanga. Mabingwa wa Tanzania msimu 1988. Kwa lazima tuwe na respect kwao. Kishawahi kuwa bingwa, kishawahi kuwakilisha nchi, kishafika mpaka final ya Eastern Central African Club Champions 1989. Tena wakati ule star mkubwa alikuwa kocha wa sasa wa Coastal Union, Juma Mgunda, akifunga goli la pili mechi ya semi-final baina ya Coastal Union na Nchanga Rangers pale Municipal Stadium jijini Mombasa mwaka 1989. Yeye ndiye alifunga goli lililopeleka finali Coastal Union. Kwanza alifunga goli la kupeleka semi-final sore dhidi ya Nchanga Rangers ya Zambia, lakini akafunga goli kwenye nusu finali dhidi ya FC Leopards ya Kenya, akapeleka timu finali. Bahati mbaya wakakutana na kipigo kutoka kwa Kenya Breweries cha goli tatu ina Henry Mutebu. Hapa kidogo elimu, unajua mimi ninapokuwa nazungumza na ninyi mnakuwa nachukua karatasi na kalamu ili nipate kidogo mawaidha. Mimi sizungumzi tu, mimi nawahi natoa na mawaidha. Kwa hiyo Coastal Union kwa rekodi hizo lazima tuwaheshimu. Ni timu kubwa, ni timu kongwe, ina historia kubwa kwenye mpira wa nchi. Kama kuna timu ukiacha Yanga na Simba yenye historia kubwa kwenye soka la Tanzania, basi ni Coastal Union, ni Giant kulikweli. Kwenye mkutano kama huu kule jijini Tanga, wakati tunakaribia kucheza nao mechi ya kwanza ile, niliwatajia wadigo na wasegeju wachezaji wao wakubwa wa miaka ile, kina Omar Zimbwe, Sale Zimbwe, Salim Muhamidi, Mohamed Salum. Hawa ni wachezaji wakubwa sana walikuwa, ndugu zangu. Yaani huyo mfano kama Salim Muhamidi.